Huku haya yakijiri, timu ya Kenya Polisi inayoshiriki katika ligi ya FKF itachuana na Ethiopian Coffee katika mechi ya mchujo ya raundi ya kwanza kuwania kombe la mashirikisho barani Afrika mwezi ujao. Kufuatia draw iliyotolewa leo, Polisi iliyotoa ubingwa wa kombe la Mozart Bet kujikatia tiketi ya mashindano hayo, itachuana na timu hiyo ya Ethiopia kwenye mkondo wa kwanza katikati ya mwezi ya Agosti jijini Nairobi, kabla ya kuelekea jijini Addis Ababa juma moja baadaye. Mshindi wa mechi hiyo ya nyumbani na ugenini atafuzu kwa raundi ya chuana na miamba wa Misri Zamalek. Iwapo Polisi itafuzu, basi itamenyana na Zamalek kwenye mechi ya mkondo wa kwanza baina ya tarehe 17 hadi 19 mwezi Septemba, huku mechi ya marudio ikichezwa baina ya tarehe 20 hadi 22 mwezi Septemba.